Mtazamaji, ngumi zilinyesha kule katika maeneo hayo ya magharibi katika mkutano huo. Viongozi kutoka muungano wa Kenya Kwanza wamemkosoa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, aliyesema kwamba ana ujumbe wa siri kuhusu ununuzi wa mafuta, mpango ambao anadai ulikumbwa na ulaghai na ufisadi wa hali ya juu ulihusisha viongozi serikalini. Sasa viongozi wa kutoka serikalini wakiongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na kiranja walio wengi bungeni Silvana Sosoro wanadai kuwa wana taarifa za siri kuhusu ruzuku ya mafuta iliyokuwepo katika serikali ya Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta, iliyohusisha viongozi ndani ya muungano wa Azimio waliopona kutokana na mpango huu. Dozia, lakini sikuwe tu juu ya hii serikali. Hiyo dozia ianze na ile serikali ya handshake. Aseme ya kwamba ile wakati walilipa subsidy, ni kampuni gani ilikula ile pesa mara ya kwanza, kampuni ya pili, ya tatu, alafu afikie sisi. Asiseme ya saa hii ajisahau yeye na yeye alikula hiyo wakati ingine. Sasa hawa watu wa opposition wameshika kazi yao kabisa. Kazi yao ni kukosoa serikali. Na vile wanafanya kukosoa ndio mzuri zaidi. Ile tulikuwa tunatofautishana nao ni kusema unakosoa serikali na kurushia Mkenya mwingine mawe. Mimi nawashukuru sana wameacha mawe. Kwa sababu ukiongea maneno hawezi umiza. Naibu Rais Rigathi Gachagua anasema kuwa atapanga kikao na viongozi kutoka kaunti ya Meru kuhakikisha uwiano kati ya gavana Kawira Mwangaza na madiwani wa kaunti hiyo. Hii itakuwa mara ya tatu kwa naibu rais Rigathi Gachagua kuketi kikao na viongozi wa kaunti hiyo ya Meru. Haya yanajiri wakati baadhi ya raia katika kaunti hiyo wamemrai Rais William Ruto kuamuru kuvunjwa kwa kaunti hiyo, huku wakiungwa mkono na baadhi ya viongozi katika kaunti hiyo. Hata pale Meru kumekuwa na matatizo, imeamuliwa pale kwa Senate. Nilikuwa pale mbele, nimewaita tukaelewana, kukakuwa amani mwaka moja. Tena wakasosana tena, tukasema wangangane, tuone vile itakuwa. Sasa si imekuwa vile imekuwa, pia nitawaita tena. Hiyo ndio kazi yangu, niite gavana, niite wabunge, niite MCS, nijaribu kuwarudisha pamoja, kwa sababu Meru County is also very